na kuamini. Amen. God bless you. Worship us. When you take a seat, the Lord be together with you. Amen. This morning, we give glory to God for the opportunity He has given unto us to be here in His presence. And also, we want to thank God for those who are joining us online. God bless you and do you good. And this morning, as we come into the house of the Lord, we have not come in vain. We are not there in vain. We are there because the Lord has said, where two or three are gathered in my name, I will also be there. Praise the name of the Lord. Mahali wawili watatu watakuwa kwa jina langu. Mungu akasema na mimi nitakuwa pale. Tuna imani Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu kuna jambo anafanya katikati yetu na maisha yetu yatabadilishwa. So, Jumapili ya leo, ikiwa Jumapili ya pili ya mwaka huu wa 21, tunatangaza kwamba ni siku zetu za ushindi na ushindi mkubwa na wa ajabu. Praise the name of the Lord. 2021 shall be a great year for us. So even as we serve the Lord, even as we are in the house of the Lord, even as we continue in the presence of the Lord, let our hearts be strong because there are great things that are coming our way even as we continue serving the Lord. Praise the name of the Lord. Usimtumikie Bwana kama mtu ambaye anafanya mambo bure. Mwaka huu ni mwaka wa neema, ni mwaka wa kipekee. We will keep on reminding you, this is a year of celebrations because of the things God will do. Hallelujah. Moyo wako uweke wazi. Kuna matendo nitaona mwaka huu. I will celebrate the doings of the Lord. Glory be to God. Psalms chapter 13. Today I want to talk about eyes which see, or seeing eyes. Macho yaliyo na uwezo wa kuona. Na kuna maneno mengi ambao tutasoma. Na amini by the end of the day, Mungu atakupea ufunuo zaidi. Psalms 13, na tuanzie mstari wa kwanza, for the purpose of that background. O Lord, how long will you forget me? Will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long must I take counsel in my soul and have sorrow in my heart all the day? How long shall my enemy be exalted over me? Consider and answer me, O Lord, my God. Light up my eyes, lest I sleep the sleep of death. Bwana asifiwe sana. Na Bwana abariki maneno haya. Daudi katika mstari ule wa kwanza na wa pili, anaongea habari ya maadui ambao wamemzunguka na vita ambazo zimemzunguka. Lakini anafika mahali anasema, Bwana, yafungue macho yangu nisije nikarara kama mtu aliyekufa. Glory be to God. Meaning that the difference or the distance between your living and being dead is the ability to see or the disability to see. Ebu nirudie haya maneno tena. Katikati ya mahali umesimama na kifo, inategemea aidha kuona ama kutoona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akupe uweza wa kuelewa maneno ambao nitakunenea. Nitasema tena kwa sababu hili ni neno ngumu. Mahali umesimama na kifo, hapa katikati kinacho aidha kuzuilia kuingia katika kifo ama kinacho kuingiza katika kifo, ni kuweza kwako kuona ama kutoona. Kwa hivyo wakati macho yako hayaoni, ni rahisi sana kwako uingie katika mauti. And I want to say this, death is not just about the physical death we know. There are so many ways in which a man can be dead. Praise the name of the Lord. You can be dead in the things that you are supposed to do in life. Kuna barabara Mungu angetaka uchukue. Kuna mambo Mungu ameweka kwako na anataka uyatimize. Na uwe umekufa, hauwezi kuyatimiza tena. Na difference ni either kama unaona ama hauoni. Na wapendwa, afadhali mtu ule amekufa physically. Huyo mtu tunajua maisha yake imekwisha, tunachukua tunapeleka wapi? Kwa kaburi. Mtu aliyekufa katika mambo yale anastahili kutenda. Mtu aliyekufa katika eneo la rohoni, utamuona tu hata kesho ukiamka, atakuwa tu hapo.
hata siku hiyo ingine mtakutana. Kazini mahali mnafanya kazi na mtu alikufa kitambo, ako pale tu kazini anafanya kazi. Lakini atafanya kazi kama mtu aliyekufa. Si Mungu akupe ufahamu. Bwana asifiwe. Na uombe Mungu ya kwamba hautakuwa kama mtu huyu Daudi anasema. Anasema light up my eyes lest I sleep the sleep of death. Nisije nikalala kama mtu aliyelala nini? Mautini. Usingizi wa mauti. Usingizi huwa naita usingizi wa mauti ni upi? Ni mtu ambaye unajua ukiwa umelala, kwani huwa unajisikia? Kwani huwa unajua ni nini kinaendelea? Mtu akiwa amelala isipokuwa watu wengine ambao huwa tunasema wanahitaji maombi, ambao hulala manusu manusu, mtu analala na anasikiza kila kitu kinaendelea, mtu hata mtu akikohoa anakuambia, "Hey, na kuna mtu alikohoa sana saa 8." Sasa huwa anakuambia wewe unahitaji maombi. Ukilala ufanye nini? Ulale, hapana lala ukikesha. Kama ni kukesha wewe amuka, enda uketi mahali ukeshe vizuri. Uwe unaambia watu, "Hey, nilipokuwa nakesha kuna mtu alikohoa." Hiyo tutaelewa. Lakini ukiwa ulilala, ati nikiwa nimelala hata niliamshwa na hiyo kukohoa. Wewe please understand, wewe uko na shida. Mtu anapaswa kama ni kulala, unalala, na kama ni kuamuka, unaamuka. Praise the name of the Lord. Lakini kuna usigizi unaitwa usigizi wa nini? Wa mauti. Ushawahi gundua kuna mtu akilala unaweza toa yeye mpaka nje na kunanyesha, akinyeshewa sana ndio ataamuka. Kuna watu wa ajabu katika hii dunia. Mtu akilala hata mpiganishe milango mfanye nini ni kama amekufa. So Daudi anasema nisaidie Bwana uyafungue macho nisije nikalala kama mtu aliyelala usingizi wa nini? Wa mauti. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye amekufa kwa sababu ya usingizi ambao umemshika, macho yake yamepofuka. Anatembea kama kipofu, anaenenda kama mtu aliyekufa, anafanya mambo kama mtu aliyekufa. Jina la Bwana libarikiwe. So it is good for us to understand. There is the physical death and there is the vifo actually ni tatu. Na unaweza andika kwa sababu ni vizuri uchunge. Wakati tunasema macho yaonayo, kwa sababu maeneo haya matatu unaweza uawa na macho. Ni macho yamefanya ufe. Number one, kuna usigizi tunaita, kuna kifo tunaita the physical death. Kio hiyo kila mtu anaelewa, mtu akikufa tunazika, hakuna mtu hajawahi fiwa na mtu wa karibu ama mtu wa familia, hata unaonyeshwa unaambiwa alizikwa pale, alikufa hiyo 1972 ndio tulimuzika hapa. So unajua huyo amekufa, physical death. Number two, there is spiritual death. Spiritual death ni kufa katika eneo linalohusu kiroho katika maisha. Na kiroho nitajaribu kuelezea ni kwamba hii inahusu uhusiano wako na Mungu na mambo yale yatokayo kwa Mungu. Anything to do with God. Praise the name of the Lord. Haya, sitasema yanayohusu shetani unaweza kufa, hapana. Yanayohusu Mungu ndio rahisi kufa. Ufe katika eneo linahusu Mungu, uhusiano wako na Mungu, ushirika wako na Mungu, kufuatana na Mungu, vipawa vya Mungu, karama za Mungu katika maisha. You die in that dimension. Praise the name of the Lord. So kuna hilo eneo. Eneo la tatu ni eneo la emotional death. Kifo cha hisia. Na kifo cha hisia, wapendwa, hizi vifo zote ninajaribu kukuzungumzia zina meaning katika maisha yako. Uelewe. Emotional death ni wakati mtu anakufa kuhusu nini? Hisia zake, the emotions. Na hii hutokana na mambo ya kwa mfano kukosewa, kudhulumiwa, mtu amekuogelesha vibaya, mtu amekufanyia mambo mabaya, inaweza kuua emotions. Wewe haujakufa kiroho, wewe si Mungu hauna, si ati ni Mungu haupendi, lakini umekosewa mpaka moyo unakufa, nafsi inakufa. Mawazo yako kuhusu watu yanakufa. Emotions zako kuhusu watu zinafanya nini? Zinakufa. Na wapendwa niwaambie, kanisa na dunia imejaa watu wengi ambao they are emotionally dead. Ndio watu hata ukifanya nini hawaguzwi, hata ukisema uko una haja na pesa hawaoni hiyo haja yako. Wewe kaa na mashida zako, cha kutusubua hapa nani yakuagi na shida? Lakini kile hakuabini kwamba amewahi saidia watu na hawakumsaidia. Amewahi fanyia watu mambo badala ya wamfanyie mema, wakafanya ile Waswahili walisema asante ya punda
ni mateke. Mateke ile amepigwa ni mengi. Emotions zake zikakufa. Moyo ukajifunga. Hata ukikufiwa, mtu unaona tu anakupea macho. Hajali we lia. I don't know who mariraga. Watu hulia hivyo tu unalia wakikufiwa. Si wewe wa kwanza kukufiwa. Wani unafikiri mama yako ndiye wa kwanza kuondoka hii dunia? Amen. Lakini mtu haujui ni hisia zake wakati huo mambo yalifanyika. Hakuna mtu aliyemsaidia. Hakuna mtu aliyemuona katika kufinywa kwake, katika mateso yake akamsaidia. Praise the name of the Lord. This is a wide topic. Na hiyo sitaweza kuendelea naye. Kwa maana mimi leo nataka kuongea habari ya macho yaonayo. Blessed be the name of the Lord. So are your eyes seeing? Na hiyo sidio ninakuambia uelewe. Nitaonena kidogo kuhusu hii macho yanaona katika jia ambao itakusaidia. Praise the name of the Lord. So wapendwa, kuna watu ambao macho yao yalikufa kitambo, yalifungwa kitambo. Hawaoni chochote, hawasikii chochote. Praise the name of the Lord. Do you know there are people that are... Jameni, hii dunia Mungu atusaidie na wasaidie kuelewa kile ambacho nawazungumzia. Do you know kuna mtu hata akikuja kanisa akute viti vimepagukana, hawezi paga hata kimoja. Na si kupenda kwake, ni macho yamefungana. Macho yamefungana namna gani? Kuna kanisa ingine nilikuwa na nilikuwa napanga hivyo tu viti, alafu pastor ndiye alinitwaga mwenyewe. Nilikuwa kanisa ingine na nilikuwa nafanya mambo vizuri, nilikuwa hapo kwa praise team, alafu pastor ndiye alisema. Kutoka hapo mtu hata ukimuonyesha nini, hawezi kuza. Kuna watu upenda na sio leo, sio hapa, Bwana asifiwe sana. Unaona mtu tu hata ukijaribu kufinyilia ya soge bere, hawezi soge bere. Na please ushers understand, kuna watu mtawacha wakae na huko wanataka. Hata kama tunataka kupanga watu, kuna watu mtaruhusu wakae kule wanataka. Haujui mtu ametoka wapi. Umuruhusu wengine wapone vidoda vya mioyo. Maana wengine macho yao ni vipofu kwa sasa. Hiyo kitu unamwambia, haoni, anaamini mapasta wote ni wabaya, watakutandika kwa madhabahu. Kwa hivyo hataki kukaribia huku. Anaogopa kupigwa na apigiwe kwa madhabahu. Anaogopa ile vita aliona. Moyo wake ulifungana. Praise the name of the Lord. Kuna watu, hata sisi ni wachungaji, kuna watu tunajaribu kuleta karibu na msikia, huyu mtu ako na distance, ako na gap katikati. Tunamuachanga tu hivyo. Hata wakati tunaweka leadership ya kanisa, kuna watu tunawacha nje. Na si kwa sababu hawana potential. Ni kwa sababu unasikia mtu huyu ana gap. Macho yake hayaoni kwa sasa. Utabidi ufanya kazi kubwa ili macho yaone. Awache kuona kwamba unanileta bere alafu unigonge. Aone ya kwamba unaletwa bere utumikie Mungu. Am I talking to somebody? So sometimes you have to understand. But today, leo sitaki kuongea habari ya hao ambao hugogana. Nataka tujiangalie sisi wenyewe. Huenda ikawa moyo wako umeanza kuwa blind. Huenda ikawa katika maisha macho yako yameanza kukosa kuona. Kwa sababu ya matukio katika maisha. Praise the name of the Lord. Na hii emotional blindness. Amen. Emotional. Hiyo, maana hiyo kifo, hiyo tunaita kifo. Dio hii Daudi anaongea habari yake kama blindness. Unifugue macho, nisilale usingizi wa waliokufa. Psalms 13. Praise the name of the Lord. Nifungue macho, nisilale kama wale wamekufa. Hii anasema kulala kama mtu amekufa. Dio tunaongea habari yake, nikasema there is a physical death, there is spiritual death, and there is emotional death. Wherever. Hisia mtu hufa namna gani? Hisia mtu huuawa. Andika vitu hivi kwa sababu hata kama nataka kuescape hiyo barabara, ninasikia kuna necessity ya mtu kusikia. Emotions huuawa number one, na ile tunaita matukio ya maisha. The happenings in life. Umepitia barabara ya aina gani? Hiyo ndio tunaita mapito. The pathways of life. Hallelujah. Ulipitia njia gani? Mtu aliyetokea, aliyepitia katika njia yenye miiba. Okay. Wagapi ulikulia Gichagi, msituni, mashabani? Okay, mlikulia town. Mnajua ile Gichagi inakuanga na tujia twingine tunakuanga na miiba. Ingine inakwaruzaga guo. Mtu akipita hiyo njia, kuna haja ya kumuuliza kama alipita huko?
Utamwangalia utajua amepita ile jia inakuaga na miba, maana nguo imechanuliwa chanuliwa, inatunyuzi tumetokea. Ama mtu anakuja unamuona anakaa tu akijiku na kuna mkikaa unaona anatoa kamwimba. Mkikaa kidogo unaona anaangalia anatoa kingine. Unajua huyu mtu jia ile amepita ilikuwa na hiyo tu vitu. Amen. Sasa wale ulilelewa mashabani vizuri. Si kuna mtu wale majirani ambao mumepakana shaba, saigini anaamua apitie tu kwa shaba katikati atokee kwenu nyumbani. Mnawaona hao majirani? Anatokea akiwa na ile black jacks kwa guo. Hakuna haja ya kumuliza kama amepita barabara. Ukiangalia black jacks unajua huyu ni aina ile inapitanga kwa shamba. Naye mtu aliyepita katika mapito yenye vita katika maisha, yenye mabaya katika maisha, ana kitu tunaita makovu ya moyo. Makovu ni the scars. Praise the name of the Lord. Na diyo kuna watu nimekuambia they are just blind. Hawataki kuona. Wengine wamefungwa macho na hiyo vidonda na makovu. Akiangalia makovu yake, anaona ni watu tu wamenifanya hivi. Kuna mahali, sijui, nafikiri ni kitabu cha Zaburi tu, inasema makovu yangu ni mengi. Walinitia majeraha. Walinijeruhi. So there are times in life mapito yako itakupitishia kwa watu. Na ni vizuri watu kuelewa ya kwamba emotional problems are usually caused by men, not by animals. Ng'ombe hata ukifuga imwage maziwa haikutii kidoda. Unajua hii ni ng'ombe hata unasema hilo ni ng'ombe ditupio. Ng'ombe hautabeba. Hautaenda ati siku hiyo ukikunywa dupia unasema aki hiyo ng'ombe. Hiyo kitu inatokaga tu. Sa hiyo ng'ombe akimwaga maziwa, hiyo kitu imetoka. Lakini mtu akimwaga maziwa, ukose kunywa chai, unaweza enda wiki moja ukimuona unaona machozi inatoka. Niwe wagiririe nywe chai. Made siku kunywa chai. Ni nani alizuia? Ni wewe. Makovu ya moyo muyachunge. Amen. Hii life, ebu angalia jirani umwambie hii life utapitia katikati ya watu. Muangalia vizuri mwambie na wanadamu watakutia makovu. Munaelewa hicho Kiswahili? Watakutia nini? Si makofi, makovu. Scars. Praise the name of the Lord. Wanadamu wengine watakujeruhi. Na wapendwa, sijui, unajua siku kusudia kuambia mambo haya yote, lakini natumai tu Mungu atasaidia mtu katika hii nyumba. Kuna watu wengi wanaotebea, na diyo nimekuambia, there are people who are blind. Hata utokewe na nini, aimuhuzi. Hata kufanyike nini, aimuhusu. Amen. Hata hii kanisa, hata tukiishi hapa kutangaza matangazo, wapendwa, members waashwe baada ya ibada. Kuna mtu atatoka. Na ni meba. Na ukimuuliza kanisa yenu ni gani, anakuambia hii. Lakini kwa nini hauachwi? Anakuambia nakuaga na tumabo. Nakuaga na mabo mengi. Si kupenda kwake, nimewaambia inaitwa blindness, the emotional blindness. Ni moyo umekufa. Nafsi ilikufa. Na nafsi inabeba nini? Hisia. The soul carries emotions, feelings. Hallelujah. Na niwaambie mambo mengi hapa. Moyo ndio unabeba bado judgment, your ability to judge. Unaona mambo vile atakuwa na vile utayahukumu. Mtu vile alisema na kile utafanya. Inatokana tu na moyo. Praise the name of the Lord. Moyo umekaa namna gani? So hata kuna mtu hata saa hii unaweza keti hivi kwa ibada. Na you are still suspicious about your neighbor. Buangalia jirani uone kama anakususpect. Hata kuna mtu akikaukiwa ibada anashindwa kaijika lile na devil worshiper. Kwani nimekaa na devil worshiper? Na hakuna kitu kama hiyo kwa kanisa. Ni moyo wake haujajenga kitu inaitwa trust. Na trust yake inaangukia wapi? Mahali maisha alikwaruzwa, alijeruhiwa, mambo yakatokea. Praise the name of the Lord. Can you tell your neighbor, please take care of my soul? Angalia mtu vizuri mwambie take care of my soul. Angalia mwingine mwambie chunga nafsi za watu. Amen. Nafsi wakati mwingine ikijeruhiwa huwa inaleta tu shida. Siku moja itatoa uzaa, itatoa majeraha. Ndio kuna watu hata kwa kanisa ukiguza tu kidogo hivi atalipuka. Na kulipuka kwake si kupenda.
So kuna watu hata wakati mnaona reactions. Elewa mtu wako blind, mtu alikufa, hajali. Kuna mtu hata atakutusi. Na anakwambia na ukimkumbusha, guys, sister si umeokoka. Ah, anakwambia kuokoka si ujiga. Unasikia tuelewane. Eh, si ati kwamba juu nimeokoka. Yaani analipuka hata analipuka zaidi. Na shida yake ni moja. Mtu huyu makovu ya moyo wake ni makubwa. Makovu ya moyo wake ni mengi. He doesn't care. She doesn't care. Praise the name of the Lord. Sasa fundisho limegeuka, lakini na mimi nitaligeuza. Tuendelee. Hallelujah. Eh? Macho yako ya nafsi yanaona. Is your inner eye seeing? Bwana asifiwe sana. So sana sana si kutaka kuongea mambo haya. Si umeelewa kuna physical death, na hiyo inabeba physical blindness. Spiritual death, and it carries spiritual blindness. Hauoni katika mambo yanayohusu Mungu. Na niwaambie wapendwa, hasa wale ambao tunafanya kazi katika huduma, iwe ni hapa, iwe ni mahali pengine, ujichunge habari ya mambo ambao yanaweza kukukwaruza ukajikuta you are blind or dead in that area. Praise the name of the Lord. Now remember this, I want to give you a very simple word ambao nataka uweke kwa moyo, na ukiweza kuandika ni sawa. Jambo hili nataka uelewe ya kwamba every gift and calling comes from the Lord. Every gift and calling comes from the Lord. I want to say this word as you finish writing that statement. And every person shall give accountability concerning the gift and the calling to the giver of the gift or the calling. Na kila mtu atawajibika siku moja mbele za Mungu mwenye kupeana kipawa na karama. Hilo jambo likusaidie. Okay, kuna mambo tunaita appointment. Kwa mfano unaweza chaguliwa kwa kanisa ukue leadership mahali fulani. Kuna hizo za kuchaguliwa. Hizo za kuchaguliwa ukiwekwa chini wewe wachana na mambo mengi. Na hata usisubuke, hata usiwahi jali. Hiyo ni kitu hata unaweza ambia mtu nimewacha hii leadership. Are we together? Hiyo isikusubue, na msiwahi ona shida hata kwa hii kanisa, wacha niwape mawaidha kidogo asubuhi ya leo. Hata wale ambao wanatazama online mahali ambapo unashiriki. Ukichaguliwa na mtu katika ofisi, akuweke katika ofisi, na siku moja ufike mahali usikie imekuchosha, rudi kwa yule mtu mwambie mimi nimefanya nini? Nimechoka, nimeremewa, ninasikia sitaki kufanya hiki. Are we together? But concerning the gifts and the callings, you are not responsible to your pastor or the leader who set you there. You are responsible to God. You are accountable to the one who gave you the gift. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo pastor anaweza kukutazama, akuone uko na kipawa, akuweke mahali. Hapo umewekwa, umewekwa kwa sababu ya kipawa. Na kipawa ni cha nani? Jichunge. Na ndio nitawaambia hekima, wisdom must prevail as you react wakati uko na kipawa. Umepewa kipawa na Mungu. Ndio huwa nawaambia, hata wakati tunaweza kuwa na shida kwa nyumba yangu, niwe ni pesa sina, niwe kuna kitu inanikula kichwa, responsibility ya kipawa niko nayo kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Not to my bank account. Kwa hivyo account yangu ilivyo, gari langu, nimewaambia siku ingine tulipata wengine, tulikuwa na mtu Job, tulikuwa na Pastor Simon, tulikuwa na mke wangu, nafikiri we had another person ambaye nasahau ni nani. Amen. Na tumepata accident na gari langu, tukawacha hata hao tuliwaambia wasiseme na mtu. Hakuna mtu tuliambia hapa isipokuwa wazee wawili wako pale, ndio niliwaambia. The rest of the people nobody knew. Gari letu liko garage na lilikaa garage kwa zaidi ya wiki tatu. Na hakuna siku hubiri hapa, nilikuwa natoka ibada ninakibia mahali gari linatengenezewa. Na hakuna mtu tuliereza. Na wala hatukufanya mchango kwa kanisa ya mtu tusaidie tafadhali. And I preach like there is nothing. Praise the name of the Lord. In fact, the very first Sunday, I think, kuna mzee mmoja hapa alinikujia. Maana hatukuwa na otherwise. Are we together?
I am not accountable to the vehicle. I am accountable to God. Concerning the calling, even if somebody die, the calling still belongs to God. Hivyo mumenyamaza, mnyamazange tu hivyo. Praise the name of the Lord. Mungu awasaidie. Nimewanenea mambo mazito asubuhi, hata sijui kwa nini nayanena. Kusudi langu lilikuwa kuongea habari ya macho yanayoona. Lakini najaribu kuwanenea, ukikosa kuelewa, macho yatafugana. Na Mungu atakuuliza siku moja, wapi ulifanya nini na karama? Mnakumbuka wale watu walipewa talents? Matthew 25. Wakapewa talents. Mmoja akaenda akaficha. Hakuambiwa naona vile ulikuwa na idea. Na unajua shida yake anasema, wewe unavuna mahali haukupanda. Na unachukua kile ambacho si chako. Akaambiwa ungesema hivyo kutoka kwanza, singe kupatia. Praise the name of the Lord. Na akaambiwa the talent, wekerea hapa. Akawekerea. And God did not mind ya kwamba huyu mtu alikuwa na reason. Calling and gift, kipawa na karama ya Mungu, haina reason yako ya kukaa mkibageni, mkiongea rashana na Mungu. Kuna watu wanakaa, hata wengine Mungu anawaita, anawaambia wafanye kazi yake. Alafu mtu anakaa akiambia Mungu, kama ni wewe ongea tena. Ni nini muna discuss na Mungu? Amekupea kipawa. Kipawa haina discussion. Kipawa haina atimuone kama mtaweza. Kipawa ni cha Mungu na kinasahili kufanya kazi. Praise the name of the Lord. And I want to tell you this. Please, wale ambao tunafanya kazi ya huduma, usije ukakwazwa katika huduma, ukawacha kuhudumu. Kwa sababu hauko accountable kwa dini hiyo. Hauko accountable kwa yule mtumishi. Hayuko accountable kwa group leader aliyekuweka hapo. You are accountable to keep those words in your mind. Amen. Kwa hivyo, nitumie kwa mfano priest. Munaweza kwazwa na uibisha kana kwamba hujakwazwa. And you must run to overcome offense. Kama utafanya kazi na vipawa na karama, ni lazima ujifundishe ku overcome nini? Offenses. Na kama hauwezi shinda kukwazwa, hauwezi tumikia Mungu. Hauwezi serve katika areas ambazo unapaswa kuserve. Because I tell you, you are dealing with humans. And humans can react in any given way. Human beings can behave in a certain way. Na sio lazima watu wakae vile unakaa. By the way, the major point ambao nataka to discuss siku ya leo, ni wewe understand watu, wasije wakakufanya uwe nini? Blind, ufugane macho. Maana watu hawa unadiru nao, watu wale unakaa nao kwenu, hao ndio watu rahisi kuyafunga macho yako na kukufanya blind forever. Amen. Unajitolea kwa kanisa, unatoa. Siku moja, kunafanyika jambo. Unakosa kusaidiwa hata na shiriki moja na ile kanisa. Na mtu hufeel. Usidaganya watu. There are feelings. Utasikia kitu. Utasikia kiwaru hapa. Inapada yenyewe inakataa kumeruka. Unajaribu kuifinyiria hii inakataa. Kiwaru ni potato. Praise God. Inakatalia huko. Unasikia mimi. Okay, Bwana asifiwe. Niwasaidie. Spiritual, physical, and emotional death and blindness will usually come out of the people. Itatoka kwa watu. Haitoki kwa maraika. Kuna blindness kiasi ambao hutokana na shetani. Lakini hata shetani akitaka kukufunga macho, because yeye hana uwezo wa kukufunga macho direct, atatumia watu walio karibu na wewe. Atafanya watu wafanye mambo fulani na itakuwa affect. So for now, let us move on. Si mumeelewa habari ya physical death and blindness? Amen. Physical blindness, Yesu alisema mungekuwa vipofu, amungekuwa na dhambi. Mtu aliye kipofu natural hana shida. Yeye haoni, macho hayaoni physically, lakini ndani yake kuna macho huona. Praise the name of the Lord. All right, the spiritual death, si mumeelewa? Hiyo inahusu nini? Eneo la vipawa, karama, kutumikia Mungu ama kutomtumikia. Na nimesema hivi, between where you stand and death, kile kiko ni kuweza kuona ama kutoona. Hizo ndizo vitu zitakuleta kwa kifo ama zikuondolee kifo. So nimesema habari ya emotional death and blindness. Uelewe hivi, unaweza fugwa macho kwa hisia. Twende katika kitabu cha Waefeso. So Daudi, ninapopita pale,
ama tunaporudi pale, Daudi alisema, light up my eyes. Psalms 13 verse number 3b. Light up my eyes, lest I sleep the sleep of the dead. Uyafugue macho yangu, nisije nikarara kifo, nikarara usingizi wa nini? Wa mauti. Anasema hivyo kwa sababu mtu anaweza fika kwa mauti na nijuu macho yake hayaoni. Si mauti ina uwezo, apana, ni macho yake hayaoni. Ephesians chapter 1, beginning at verse number 18. Anasema, having the eyes of your heart enlightened, macho yenu ya ndani yatiwe nuru, that you may know what is the hope of which he has called you, what are the riches of his glorious inheritance in the saints. Muweze kuona, macho yenu ya ndani yafunguliwe. Kwa maana ni kusema, mtu anaweza kuwa anaona na haoni. Somebody can be seeing but still be blind. And somebody can be blind but has the capacity to see. Yeye ni kipofu lakini anaona. So katika ulimwengu, ni vizuri tuombe Mungu ya kwamba macho yetu yatakuwa na uweza wa kuona. Macho yetu yatakuwa na capacity ya kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Mtu yule ambaye haoni ana shida kubwa. Mtu yule ambaye haoni ana matatizo. Praise the name of the Lord. Mtu yule haoni, nitakuonyesha shida zake ni gani. Neno linasema macho yenu yapate kufuguliwa, muweze kuona. Anasema muone nini? Muone utajiri uliowekwa kwa ajili yenu, the glorious inheritance. Praise the name of the Lord. Macho yakianza kuona, you don't see things the way people see them. You see things in a different angle. Hallelujah. Inua mkono wako, sema, e Bwana, unipe macho yaonayo. Hallelujah. Sema tena, e Bwana, unipe macho yaonayo. May God grant your prayer in Jesus' name. Kwa sababu kama macho yako yataona, you will stop looking at issues the way other people look at them. Whether we are talking about the physically, spiritually, or emotionally. Uwe mtu ambaye unaweza tazama mambo na njia tofauti. Na ninakuambia hivi, mimi nataka Mungu akupe neema hii. Macho yako yaone for two reasons. Reason number one is for you to see what pertains to you. Write these things down. Two of them. Number one, that my eyes may see what pertains to me in any given situation. Macho yangu yaweze kuona kinachonihusu katika hali yoyote. Mazingira yale niko ndani yake, ninaona kile kinanihusu. Am I talking about physical things? Am I talking about spiritual things? Let my eyes know what pertains unto me. Number two, that your eyes may see the reason behind reactions. Kile kinachofanya watu kuwa vile walivyo na kuwa kubehave vile wanabehave. And I want you to note that because it is important. Kuna watu ambao watatenda mambo. If your eyes cannot see, you will never understand them. You will never know why. Glory be to God. Niliwapa story moja hapa na nimeipeana kama vile nilisikia. Mhubiri moja ambaye aliombea mtu moja aliyekuwa analewa, anaenda tu, shida yake ilikuwa tu kulewa. Hana shida nyingine, hana si mwizi si nini, lakini ulevi ulimsumbua. Wakati amemuombea sana, siku moja akafika mahali akaambia Mungu, mimi huyu mtu sitamuombea tena, maana sasa huyu ni mchezo wako naye. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu siku moja akamwambia huyu mtu ni kumuelewa haumuelewi. Mungu akamfungua macho. Alipomfungua macho, akamfanya aone. Praise the name of the Lord. Kilichokuwa na yule mtu, kumbe kuna pepo mkubwa aliyekuwa ndiye anakunywa nini? Pombe. Ndiye amemuingia, ndiye anamsukuma katika kunywa pombe. Praise the name of the Lord. So this man had a genuine desire to be born again. But the issue within him is that kuna pepo imeketi kwake inayosema kunywa tufurahie. Amen. Wakati yule mzee alifunguka macho, akaiona ile pepo,
akaifukuza. Yule mzee alipookoka hakurudi nyuma tena na aliingia katika ministry, akawa mhubiri mzuri sana aliyehubiria watu siku nyingi. What is the reason behind the characteristics that you can see in other people? What is the reasoning behind the arguments watu wengine wanakuwa nazo? Hata mkiketi kuongea, hata waiona mambo vile unayaona. What is the reason behind? If your eyes cannot see, utaketi na mtu na kwa sababu ya argument kidogo, mumepoteana. Kwa sababu ya jambo moja hafanyi vile wewe unataka, unapoteana. Na kilichopo ni kwamba haukuweza kuona roho ama kile ambacho kinamsukuma katika njia ile. Kwa nini watu wengine hata ukijaribu kumuleta karibu atatoroka? Kwa nini watu wengine hata ukijaribu kumuonyesha njia na umweke kwa barabara bado atapiga kichaka? Si uelewe? That is why I'm saying, my brethren, we need eyes which can see and we need ears which can hear. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kama macho yetu hayataona, masikio yetu hayatasikia, ni rahisi sana ufike mahali ambapo utawacha vitu Mungu amekupea, utawacha watu Mungu amekupea, utawacha mtu ambaye angekusaidia, utamwacha mtu ambaye alikuwa na connection zako, lakini kwa sababu haukuona kile kinachoendelea. Praise the name of the Lord. Now, even at other times, do you know the devil is a cunning devil? Shetani kwa sababu ya ujanja wake anaweza ingia, akaingia mtu akafanya jambo, na mtu yule amefanya jambo hakufanya kwa sababu ya kupenda, nikakitu tu kamemuingia, ni shetani amemsukuma atende tendo ili lilete farakano. Am I communicating? Na katika ile farakano unagudua watu wengi kutoka pale, no connection inabaki. Praise the name of the Lord. Na wakati ile connection inapotea, yule mtu kutoka pale, mambo yale yalikuwa yawe pamoja, yawalete pamoja, yatimie, hayawezi timia. I want to quote a scripture. Wakati mmoja Yesu alisema hivi. Ni Petero. Alisema nitaenda kuuawa, nitafanyiwa madhara, nini. Petero akasema hautauawa. Yesu alisema thank you Jesus, thank you Lord. Petero ameongea. Alisema namna gani? Rudi nyuma yangu Shetani. Okay, Yesu alikuwa anapenda kutusi, si ndio? Kulingana na wewe, Yesu alikuwa anapenda matusi. Na alikuwa mbaya kiasi ya kuita mwingine Shetani. Mwanafunzi aliyempenda. Ni kitu gani ambao unaelewa kutoka the scripture? Nani alikuwa anaongea? Ni Petero? Hapana. Kwa hivyo Yesu hakuwa na shida na Petero. Hata baada ya hiyo, si Yesu alimwambia kwamba wakati utakaposimama, nimekuombea Petero, na wakati utakaposimama uwainue ndugu zako. Praise the name of the Lord. Establish, raise your brethren when you shall be strong. Ni kitu gani ambao Yesu anaonyesha? Anaonyesha mfano ya kwamba mtu anaweza kuwa na macho yake yamefungwa, masikio yake yamefungwa, haoni. Reaction yake ilikuwa different kwa sababu, nakwambia hivi, na ujichunge kwa sababu either mtu ameongea statement nzuri ama ameongea statement mbaya, mtu anaweza kuwa amenena from a different angle. Amen. Hata mtu anaweza kuja kwako na a very beautiful business proposal. Akuambia tutafanya biashara hivi, na tutaanza hapa, tutakwenda hivi. Sikiliza na ufuguke macho uone. Maana unaweza pewa proposal ambayo baada ya miaka miwili wokovu utakuwa tumewachana na wewe. Am I communicating? Ulifanya biashara, ukaifanya vizuri na ikakupea pesa. Uliitiwa kazi na kazi hiyo ilikuwa mzuri, kweli ulikuwa unalipwa vizuri kuliko pale pengine. Lakini you lost the divine thing. You lost the divine connections. Am I communicating? Praise the name of the Lord. Do you know kuna mtu Mungu anakupima na anajua akili yako na uwezo wako wa kudiru na pesa. Amen. Praise the name of the Lord. Uweza wako na pesa, Mungu amekupima. All right, concentrate. Amekupima, ameona vile una behave na vile unafanya. Anajua pesa yako vile unaweza handle. Kwa hivyo Mungu amekuweka mahali ya 20,000, 23,000. Na Mungu anajua hizo pesa ni nzuri sana kwako. Hautaingia kwa dhambi, hautaingia kwa majaribu.
Lakini unaitiwa kazi ya 50,000 na bila kuangalia spiritually capacity yako, kwa nini Mungu ameniweka pale? Do you know hata kuna mtu unakaa kwa kazi hiyo unakaa na haina pesa nyingi, unakaa pale lakini Mungu anajua hapa nitakupea connection itakayo kupeleka hapo pengine unataka kwenda. If you leave before time, utatoka before your connection. You may go where you are going and earn the 50,000 for 1 year. Lakini hapa ungekaa mwaka moja, ungeenda kule ambako utaana 40 ya miaka 20. Am I communicating? So if your eyes cannot see, kuna watu hata wameacha kazi na madharau. Hata mtu anaongea vibaya na mnafikirianga nyinyi tu ndio mko na pesa. And what you don't understand, God has set you there for a purpose. Inua mkono tena sema, ee Bwana, unipe macho yaonayo. Sema tena, ee Bwana, nipe macho yaonayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna mtu Mungu anaweza leta kwako awe uamsho wa maisha yako. Ninakumbuka wadugu ambao tulishikana na wao. Na hata kama tulikuwa na kasoro zetu na tulikuwa na vituko kama vijana tu vile wanakuwa. Lakini kitu moja napenda, wale wandugu tulishikana, walipenda Mungu, walipenda mikesha, walipenda maombi, tulipenda neno. Praise the name of the Lord. Na wale watu leo ni wahubiri. Wote hakuna mmoja si mhubiri. Kagrupu kale tulikuwa, all of them ni wahubiri leo. They are pastors. Isipokuwa mmoja hana kanisa, hao wengine wako na makanisa yao. Jina la Bwana libarikiwe. What am I talking about? Wanaweza kuwa walikuwa, by the way, hawakuwa watu wa maana. Wengine walikuwa wanafunzi. So tunatembea tu wakisoma. Sisi tuko manyumbani, of course hatukufanikiwa kusoma kama wao, lakini at least tulikuwa na fellowship. Na fellowship ile hata kama haina mambo mengi, tunatembea tu pamoja tukiongea neno, tukiabiana vile tutafanya kazi ya Bwana, kuombeana, kuabiana Mungu vile alisema. And I want to say this, that humble beginning ilituleta mahali pa juu. Lakini kuna wandugu ninajua tulikuwa na wao tu walikuwa mahali pengine, na walikuwa na maconnection mingi. Walikuwa wanakaa watu smart throughout. Sisi wakati wao tukua na guo, wao wako na guo, wanajua kwenda. Hata mmoja ndiye alinifundisha kwenda Mtuba mpaka una combine mpaka zinafanana. Are you together? Hallelujah. Eh? Akanifundisha hiyo. Maana kumbe majamaa wanaendaga tu na hapo nyuma. Wananunua tupanguo wanakobaini. Sasa waona na suti. Kitu haujui sio suti. Hii ni combination. Lakini wandugu wako smart. Lakini baada ya miaka mingi vituko ile walifanya. Nashukuru Mungu, we were not smart but our eyes could see. Amen. Na ndio naomba kwa hii kanisa Mungu pia atusaidie. Kuwe na revival na ufufuo wa the prophetic ministry in the church. Praise the name of the Lord. When people can see, munakaa na mtu baada ya ibada anakuongelesha, baada ya service anakuambia kitu, mtu anakuambia neno fulani, mtu anakuambia jambo lilo katika moyo wake ambalo linatoka kwa Mungu. Because my brethren, hakuna hatari kubwa kama kuwa kwa kanisa na umeketi na vipofu. Hata unapoingia kwa dhambi hakuna mtu aonaye. Hata unapoingia kwa makosa hakuna mtu anajua. Unaingia tu unaenda mpaka mwisho, wakati umegonga chini ndio mtu anakwambia, "Haya sister, unaweza fanya hivyo. Haki brother, unaweza fanya hivyo." Lakini tulikuwa na wewe kwa ibada. Hata Sunday tulikuwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. So akasema na waombea macho ya nia zenu, si macho hii physical kuona, wa Efeso mnaona, macho ya nia zenu yafunguke ili muweze kuona utajiri uliowekwa kwa ajili yenu. So nimesema there are two main reasons as to why you should pray that your eyes may see. Praise the name of the Lord. Did you understand what we said? Number one, you pray to see for the purposes of knowing what is or what pertains you. Kinachokuhusu, si mambo yote yanakuhusu. Wapendwa, hata ukikaa kwa hii kanisa, si kila kitu kwa kanisa inakuhusu. Kuna mambo yale yanakuhusu. Kuna lile kusudi lilifanya Mungu akulete kwa hii kanisa. Kuna lile kusudi lilifanya Mungu akushikanishe na mtu fulani. Pray that your eyes may see. Hallelujah.
Can you lift up your hand for a minute and say, God, open my eyes to know my purpose in this congregation. Somebody pray for yourself in the name of Jesus Christ. Why did I come here, God? Why am I connected to these people, my Father? For when my eyes can see, for when my ears can hear, when I can understand the purpose, oh God, I'll be able to serve your purpose. I'll be able to serve your reason in my generation in Jesus' name. That God, I do not just serve for the sake of it, but serve because you are God and you have given me an ability in the name of Jesus Christ. Lord, we thank you. Lord, we give you glory because you are mighty in the name of Jesus Christ. And somebody say amen. May God help you and may God enable you. Why did you come to this congregation? That purpose ambao ninaita the divine purpose, anza kuitabua, maana ukiitabua utakuwa better off. Ili usije ukafanya mambo mengi alafu Mungu siku moja unatokea kwake anakuuliza, na nani alikuwa amekwambia ufanye hii? Na nani alikupea hii? Maana niwaambie hivi, tukifika mbele za Mungu kuna watu ambao tutajikuta hatuna anything ambao tulifanya in line with the divine purposes. Vitu nyingi tulifanya, tulienda huku, tulienda kule, tuliongea haya tukafanya, lakini haukufanya kile uliitwa kufanya. May God open our eyes. Praise the name of the Lord. So nimesema number 2, ufunguliwe macho ili uelewe reactions za watu na kwa nini wanafanya vitu zingine wanafanya. Kuna mtu mtaketi na yeye. Na nimewaambia hata ukijaribu kumleta mbele, hata kuja mbele. Nimekuambia si kupenda, moyo wake una majeraha. If only you can see. Praise the name of the Lord. Okay, on a very bad note, eh? Unajua kuna maandiko baya, lakini naweza kukufundisha maandiko baya. Maandiko nini? Hebu nikusomee one of the maandiko baya. Naona watu wananiangalia wananiuliza kuna maandiko baya eh? Iko. Kuna maandiko hatusomi kila Sunday. Kisoma sana watu watafanya vituko. Amen. Eh? First, second Samuel. Samuel wa pili. Eh? Verse chapter 13. Biblia nasema ya kwamba, but Amnon had a friend. Verse 3. Amnon had a friend whose name was Jonadab, the son of Shimea, David's brother. Huyu ni kazini yake. Biblia nasema kwamba, and Jonadab was a very crafty man. And he said to him, oh, son of the king, why are you so haggard? Morning after morning, will you not tell me? Mwana wa mfalme, kwa nini unaendelea kudhoofika kila asubuhi? Kila siku unaendelea kuwa mbaya. Ni nini iko na shida na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amemwangalia na macho yake yanaona. Haoni kitu kizuri, lakini at least macho inaona. Wapendwa, sisi hatutaki macho yanaona yale mabaya, lakini situe na macho yanaona yale mazuri. Macho ambayo yataona kile kinasubua mtu. Macho ambayo itafanya uelewe kwa nini mtu fulani anareact vile anareact. Kwa sababu hiyo itatusaidia. Angalia jirani mwambie, kama macho yako yataona utanisaidia sana. Amen. Angalia mtu vizuri mwambie, ninakwambia hivi, macho yako yakiwa yanaona utanisaidia sana sana. Hey, maana utanisaidia kujua ni nini ni wakati nimeficha moyo, wakati moyo umeharibika, wakati moyo una majeraha, wakati ninakonda, wewe unaniona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu wengine wanawezaona tu ukipaki gari ndio wataiona. Oh my brother guy, Mungu alikubariki na gari. Hiyo ndio wataona, wanaona vitu physical. Lakini wakati mtu amepark nothing pale nje, wakati moyo wake umeharibika, wakati moyo wake umeteseka, wakati moyo wake una majeraha, haumuoni. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani wapendwa kuwe na hali ambao macho yako yataona, masikio yako yatasikia. Unaketi na mtu unajua ni nini inamsubua. Unaongelesha mtu baada ya ibada unamwambia, dada wacha kujisubua. Mungu anasema anashughulika. Brother, hii jambo inakusubua. Mungu anasema itakuwa hivi na hivi. Si ni jambo nzuri sana? Ebu imagine kwa ibada. Mimi nimekaa na watu ambao kama wakati moja ninawaambianga, mtu alikuja kwa ibada, akaja akanishika mkono, akatabiri akasema Mungu anasema atafanya 1, 2, 3. Akaongea mambo mengi kuhusu maisha yangu ya huduma na ambao leo yamekuja kutimia. Praise the name of the Lord. Mwingine baada ya siku kadhaa kama wiki mbili hivi tulikutana naye mahali. Akaniambia Mungu anasema jiadae, maana wakati wako umefika, 1, 2, 3 itakuwa. Praise the name of the Lord. So baada ya pale nikaona maisha imebadilika.
Unabii ule maneno yale ni watu ambao wananiona. Sasa hiyo yule anaambia, si huwa anawaambia hata mmoja alipoongea, nilijiangalia viatu. Nikaangalia nikasmile tu kwa moyo nikasema, "Eh, nonoka miaka 10, labda 10 years from today." Maana hata kiatu ile iko kwa mguu. Ukiambiwa wewe utahubiri unaangalia saa hii unaona, "Ai hapana, hapa atire muhujia." Praise the name of the Lord. Si nimewapea hii testimony mara nyingi. Mimi mara yangu ya kwanza kuhubiri ilikuwa ile tunaita pure accidental, if I may use the natural language. Ni bahati mbaya. Bahati mbaya namna gani? Pastor hakuja. Assistant pastor hakuigia. Mzee wa kanisa hakuja. Ndugu yule ambaye naye alikuwa anawasaidia hao sasa ile ilikuwa nasema sasa ile unaangalia. Unajua hata hapa najua tu mnapigaga mahesabu. Washirika ni werevu sana. Wanakuanga wamepiga hesabu wanajua pastor akiwa hayuko fulani ya haezi kosa. Hata hapa tukiuliza sadi ile pastor hayuko nani atahubiri? Kuna watu wanakuanga wanajua no kuhujia nani atahubiri. La si kupenda inakuanga natural. Watu huwa wanaangalia. Sasa mimi nimeangalia watu wale wote wangehubiri. Pastor hajakuja, assistant pastor, mzee wa kanisa, yule ndugu alikuwa anawasaidia. Hakuna mtu wa kuhubiri. Sasa mimi nimekiherehere yangu nikauliza mke wa pastor nani anahubiri. Ndio aliniambia akaandika karatasi hapo nyuma ni wewe. Mimi sijaichanganyikiwa kwa ibada kama hiyo. Nilijiangalia, maana nikijiangalia mhubiri kirago. Hapana, nikapea karatasi neighbor. Akaniambia si huyo, ni wewe. Na tunaongea tu na sign language. Maana yeye ameketi upande ule na mimi nimeketi upande huu. So baadaye aliniita hapo nje na akaniambia, "Brother, si wewe ndio umeona hakuna mhubiri, ni wewe utahubiri." Na huyo mama alikuwa confident na nitamwambia akuje hapa siku moja. Amen. Ni mama mzuri sana, ni mchungaji. Nitamuita na odidikanie. Bwana asifiwe sana. Nitamwambia akuje mwaka huu agarao muonange ni watu gani hawa tunaongea habari yake. Sababu mama ame insist mpaka nikashidwa, kwani mimi nimekosea wapi? Sasa yeye na aliniambia ni wewe utahubiri, na akarudi ndani ya kanisa. Ameniacha hapo nje nijipange, neither nijue kama nitahubiri ama sitahubiri. Nikasikia kutoroka, nikajitia moyo nikaja endelewe nilihubiri, na maisha yangu ya kuhubiri ilianzia hapo. Na huwa nawaambia my first sermon it was over 1 hour. Ya kwanza ile unaitaga ya kwanza. Microphone testing. 1 hour plus. Ndiyo maana dakika kidogo huwa zinanikwaza sana. Praise the name of the Lord. Kuna wakati huwa nasikia kama nishikanisha ibada iendelee kama masaa 4 hivi. Agarao nitoe kile kiko ndani. Maana hata saa hii kuna vitu nafugia fugia huko ndani. Nilianzia hapo. But I thank God for somebody who can see. Praise the name of the Lord. Niliporudi kwa kanisa, unasikia mimi hata sina imani ati mimi ni mhubiri. Viatu ile nimevaa ilikuwa tu viatu ya raba inaitwa DH na kamepasuka na huku chini. Niu, unajua kuna tu vitu ukiwa naye unasikia. Alafu nimevaa katisha kingine fani kameandikwa na Kijerumani, na huwa nawaambia mpaka wa leo sijui kalikuwa kameandikwa nini. Kama kanasema wewe ni ngombe sijui, lakini hiyo ndio nimevaa. Sasa ninajiangalia hivi najipima naona I don't qualify. Lakini huyu mama alikuwa na jicho linaona. Praise the name of the Lord. Baada ya pale watu wameenda kupigia mchungaji kelele. Wanamwambia pastor, wewe unafichanga huyu kijana, unajuanga ni mhubiri na uwezi mpea tuhubirie. Sasa pastor anauza kijana mgani? Unajua hata wanijui jina. Si mimi ni mtu nimeokoka tu juzi juzi kwa kanisa. Hawajui hata naitwa. Hii kijana huyu wa ngapo ile. Hawajui hata kwetu. Maana hakuna mtu alikuwa amekuja kwetu isipokuwa ndugu wale wa ndugu tulikuwa tunatembeleana. Praise the name of the Lord. Pastor assistant pastor Tudi alikuwa anajua mzazi wangu. Na pengine watu wawili watatu. Lakini hata hawajui nduko diko kwetu. Hawajui mimi ni nani, maana mimi ni mgeni. Lakini mama alikuwa anaona, jicho linaona huyu kijana ni mhubiri. Huyo ndiye mama wa kwanza aliyeniita pastor. Na ndio nimewaambia nitamwambia atutembelee. Amen. Na aliponiita pastor nikamwambia wewe tuelewane. Mimi sio pastor, naitwa brother Kirago. Na fujo mingi sana kwa uso. Namwambia usiniite hiyo jina. Nimeenda siku nyingine ameniona hivi akasema, "Wewe, wewe, wewe."
pastor ameingia, mimi nimesaidika, sitahubiri leo ukiwa hapa. Namwambia nani? Mimi hata nimetokea tu saa hii, sijajipanga. Ananiambia brother, ayayaya, pastor, utahubiri leo. Saa hiyo kile kinafanya aniite pastor, nikabuleza kengine huwa namwambia kalikuwa ka sister, nikabadilisha kakakuwa ka brother. Hallelujah. Nilibadilishana baton. Hiyo ndio nimevaa, ndio ananiita pastor. Lakini baada ya pale mimi nime na, hakuwa na mchezo. Kitu ambao hakuwa ananiambia ni kwamba nimeonyeshwa wewe utakuwa. Yeye ananipatia tu kuhubiri. Praise the name of the Lord. Maisha yangu iligeuzwa na mtu aliye na macho. Inafanya nini? Inaona? Tuko kwa kanisa, kumetokea kavurugu. Vurugu ile ilipotokea, mchungaji alitoka mahali alikuwa amekaja akaketi. Mimi ni huwa naambia watu tangu niokoke, siku ya mwisho ndio nilikuwa nimekaa kona ile ya mwisho kabla sijaokoka. Baada ya kuokoka mimi nilikuja huku mbele, nikawa na kara ini hiyo ya pili. Sasa nimeketi nyuma ya mchungaji, tumekalia two forms, hakukuwa na viti hizi. So nikaitwa hapo, mchungaji alitoka kiti chake akaja hapo akaniambia, dugu, hapa kumeharibika. Nikihubiri hapa nitaabiwa napigana vita. Na wewe ndiye mtu mzuri wa kuhubiri. Huyu naye ni mume, leo ni bishop wa huyo dada ambaye alikuwa ananiona. Macho yao yaliona. Praise the name of the Lord. Hao ndio watu walinitoa kwa kiti wakanileta kwa madhabahu. Nashukuru Mungu. Wakati the senior pastor alipofikiwa na habari, mimi sijui, kumbe ananiangalia na mimi sijui, kumbe ananikuta nikiongoza ibada, anaona vile nafanya. Naye ametumana kwa sababu macho yake aliona, akaniinua akanitoa kuwa kijana kule kanisani. Yeye ndiye alinifanya pastor. Praise the name of the Lord. If people can see, kama wewe unaweza pewa macho yanaona, kuna watu utatoa kuketi uwasimamishe. Kuna watu utatoa mahali wamefungiwa uwaweke mahali wako huru. Angalia jirani yako mwambie, ndio maana nimekuambia kuona kwako ni faida kwangu. Sijui kama unamwambia ukiwa serious, unaweza hata gonga gonga yeye umwambie dakwera atelele. Kuona kwako ni faida yangu. Hallelujah. Galia mtu mwingine mwambie, ndio maana nakuombea ufunguliwe macho. Ukuwe msaada kwangu. Praise the name of the Lord. Kuliko niketi kwa kanisa, mimi nimekaa miaka imesonga, lakini I don't even know what I am. I don't even understand who I am. I don't know what I can do or what I cannot do. Praise the name of the Lord. Macho yanayoona. Genesis 48. Si nimekusomea hiyo ya 2 Samuel chapter 13. Umeona huyo jamaa anaitwa Jonadab, alionea Amnoni akamwambia mambo vile ilivyo. Na ni ukweli ilikuwa hivyo. Alikuwa na shida inamsubua. Na huyo jamaa akampea the wrong counsel. Macho yake aliona, hii mtu si kukoda anakoda, kuna kitu inamsubua. Huyu mtu si kukula hakuli, kuna tatizo. If your eyes can see, you will see things differently. Ukikutana na watu, hautaangalia smartness ya mtu. Amen. Nakumbuka mahali pamoja tulikuwa tunashiriki. Alafu mtu mmoja amekuja, amependa sister kwa kanisa, wameanza mipango ya vile wataoana nini. Na ndugu akasimama kwa madhabahu. Na kuambia aliimba wimbo. Akaimba tu kifugo kimoja, maana kanisa ilikuwa na mambo mengi. Lakini ndugu sauti. Ni wale watu wanaimba unasikia hallelujah. Hata kama hujui wimbo, unakuta kichwa kinaenda tu peke yake. Ndugu sauti. Si harusi inapangwa. Baadaye ndio tunagudua ndugu ametupa mke, akakuja kutafuta kama msichana ya kanisa. If your eyes cannot see, utaangalia utukufu wa juu. Macho yakiona, utauona utukufu wa ndani. Praise the name of the Lord. Genesis 48. Nitataka ujisomee mstari wa ngapi? Wa 8 hadi wa 14. Joseph alikuja kutembelea baba yake. Akamwambia baba yake habari ya maisha yake, na baba yake akambariki. Praise the name of the Lord. Baba yake akambariki, ndivyo maandiko inasema. Verse 8 to 14. Ukisoma utapata maneno haya vizuri. Genesis 48.
Inasema when Israel saw Joseph's sons, he said, who are these? Na Joseph akamwambia, hawa ni watoto wangu. Now his eyes, that is verse 10, his eyes, the eyes of Israel were dim. Macho yake hayaoni vizuri. Amen. Now we are talking about the physical eyes. Macho ya physical hayaoni vizuri. Hayaoni kile kinapaswa kuonekana. Biblia sema kwamba, anasema ya, okay, katika verse 9 ali request, walete karibu ni wawekere mikono. So, macho yake hayaoni vizuri, verse 10. Biblia sema kwamba, so that he could not see. So Joseph brought them near him, and he kissed them and embraced them. And Israel said to Joseph, I never expected to see your face, and behold, God has let me see your offspring also. Then Joseph removed them from his knees, and he bowed himself with his face to the earth. Huyu ni, ni nani anainama? Ni Joseph anainama. And Joseph took them both, Ephraim in his right hand toward Israel's left, and Manasseh in his right left hand toward Israel's right hand, and brought them near him. And Israel stretched out his right hand and laid it on the head of Ephraim, who was the younger, and his left hand on the head of Manasseh, crossing his hands, for Manasseh was the firstborn. Blessed be the name of the Lord. Akaweka mikono akaipitanisha. Akawekelea mkono wa left kwa firstborn. Akaweka mkono wa right kwa the secondborn or the lastborn there. Praise the name of the Lord. Yani, Joseph, Biblia inasema ya kwamba, when Joseph saw what his father, that his father laid his right hand on the head of Ephraim, it displeased him. And he took his father's hand to move it from Ephraim's head to Manasseh's head. And Joseph said to his father, not this way, my father. Since this one is the firstborn, wewe baba unabariki vibaya. Tunajua kulingana na mila na desturi. Mwana wa kwanza ndiye anapewa baraka ya familia. Bwana asifiwe. Agaria verse hiyo inafuata verse gani? Verse 19. But his father refused and said, I know. Nejowe. Nedera amenya. Praise the name of the Lord. I am not doing this matter bridally. Mkuna kitu ninaona. Akamwambia maneno ya fuatayo. Anasema, I know he also shall become a people. Atakuwa watu wengi. Yeye atakuwa mkuu. Ndivyo maandiko inasema. Lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkuu kumuliko, na uzao wake utakuwa mwingi kwa mataifa. Praise the name of the Lord. Multitudes of nations. Yani kuna kitu ambao kimefanyika. Wewe unaangalia vijana hawa in the natural sense. Mimi nawaangalia from another angle. Siwaoni vile unawaona. May your eyes begin to see in Jesus' name. Because if your eyes can see, utawaweka watu mahali pao. Bwana Yesu atukuzwe. Utawaweka watu mahali pao. Kuna watu ambao hata ukiishi nao katika hii dunia ni wachokozi. Utawafanya nini? Si wajana nao wakaa hivyo ni wachokozi. Leave them alone. Kama macho yako yanaona, you will understand. Na wapendwa niwaambie, hata kuna mavitu tunazungushana naye, kuna mambo tunafanya, kuna watu tunabishana nao, and there was no reason for us to do that. If your eyes can see, but when your eyes cannot see, utakaa na argument na watu ambao hamkufaa kufanya nini? Uwagi. Do you know kuna mtu unastahili tu mwambie na uendelee na safari yako. Kwa sababu gani? Hata mkiketi kuagio, hakuna siku ataona mambo vile unayaona. Yeye ni kipofu katika hiyo raini. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alihubiria Mafarisayo aliishi hata wakati Yesu alienda kushikwa, aliwauliza swali, kwa nini hamkunishika wakati nilikuwa kwa masinagogi na mahekalu zenu? Maana nilikuwa kule kila siku. I have read for you this to you the scripture in the book of Luke chapter number 21, verse number 37. Every day he was in the temple teaching. And every night he was on the mountain praying. Lakini wakati huo wote amekaa kwa hekalu akiwafundisha. Hawakumshika na hawakuelewa vile anasema. Hawakumkamata wamuue, lakini pia hawakupokea kile alikuwa anapeana. Tatizo lao lilikuwa nini? Ya kwamba watu wale macho yao hayakuwa yanaona. Hata Yesu akifundisha, ndio maana wakati mmoja Yesu aliwaita vipofu. He called them the blind. And you don't expect the blind waone hiyo shimo unawaonyesha.
wakianguka ndio watakwambia woi nitoe. Hawaoni? Sasa kuna watu unajisubua nao na wao ni vipofu katika eneo fulani. If your eyes cannot see, you cannot understand what I'm talking about. If your ears cannot hear, you cannot understand why some people behave in a particular way and not in a particular manner. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana asifiwe. Macho yako yaone, masikio yako yasikie. Hallelujah. So Joseph aliambiwa na baba yake, ninajua hiki ninafanya, ninaona. Na ukitazama katika mstari wake wa 15 utaona zile baraka ambao aliwapea. Hata kama nimeruka ile mstari utajisomea, akasema Manase utakuwa hivi na Ephraim utakuwa hivi. Praise the name of the Lord. Eh? Na akawaambiwa ya kwamba watu watakuwa wanasema mtu abarikiwe kama vile Manase amebarikiwa na Ephraim amebarikiwa. Praise the name of the Lord. So prominence ikapeanwa na mtu kwa sababu macho yanafanya nini? Yanaona. Mtu akainuliwa kwa sababu macho yanaona. I want to give you the last scripture. 2 Kings chapter 6. We all know the story of Elisha and Gehazi. Wakati wamevamiwa na Waashuri. Verse 15 to 17. Biblia sema kwamba na sasa mtumishi wa mtu wa Mungu alitoka nje. Na akaona jeshi kubwa limewazunguka. Akarudi kwa nyumba na kumwambia bwana wake, bwana wangu tumekwisha. Lakini Biblia sema kwamba lakini Elisha akasema, bwana. Alimwambia kwanza usiogope, walio na sisi ni wengi kuliko walio upande wao. Akasema, bwana mfungue macho aweze kuona. Praise the name of the Lord. Biblia sema kwamba na Mungu akamfungua macho. Ni macho gani ilifunguliwa? Si Biblia sema kwamba alitoka akaona. Come on. Does your Bible say so? In verse number 15. He went outside and he did what? He saw the Assyrian army. Praise the name of the Lord. Sasa tukisoma hiyo verse 17. Ambao inasema macho yake yakafunguliwa. Kwani ni macho gani? Glory be to God. Meaning that mtu wako na macho mangapi? Ama two sets of eyes. Haya ambao tunaona na kuna macho mengine. Macho hayo mengine diyo watu hawajiulizi kama yanaona. Hii mtu akiamka asubuhi, unatoa mavitu, uone vizuri. Unaonawa ili ufuguke vizuri. Lakini watu wengi hawakonsentrate na ile macho ya dani inayostahili kuona. Na hayo macho diyo yanapaswa kukutegenezea barabara ya maisha. Praise the name of the Lord. Adikeni statement hizi ambazo huenda ikawa zitakusaidia in one way or the other. Number one, nitasema hivi. For you to fight the battles you are supposed to fight, your eyes must see. Ili upigane vita zile unastahili kupigana, macho yako ni lazima yaone. Your eyes must see for you to fight the right battle. And I want to say this also. If your eyes cannot see, you will get entangled in battles that do not concern. Kama macho yako hayaone, utaingia kwa vita nyingi ambazo hazina haja kwako. Na hiyo ni kusema utapata majeraha na makovu ambao they were unnecessary. Hata utakapofika biguni Mungu atakuliza, na mbona uko na majeraha mingi hivi? Unasema bwana, na unajua vile vita ilikuwa kali huko duniani. Nilipigana bwana, hata isipokuwa ni kwa neema. Mimi sigejua vile. Lakini Mungu atakuuliza swali, na nani alikutuma ukapigana hiyo vita? Kwa maana it was not your battle. You ought to fight. By the way, unajua vita zile zinakuhusu. Hata ukijeruhiwa mtu utoka na pride. Unatoka na pride, si kiburi. Unatoka na sifa. Unatoka uko unasema yes. Amen. Kama hata nikuulize, wa Kenya kwenda kupigana Bama, India, munampigania mu British. Kwa maana ako na empire ya India, ako na empire ya Bama. Nikuulize na Pakistan, ni faida gani tulipata? Wa Kenya wale walienda huko isipokuwa kujua kutengeneza bunduki. Hallelujah. Wakaja kutengeneza nini? Mabunduki, wakasaidia maumau. Lakini the truth of the matter, ni faida gani ingine tulipata? Kuna kitu walipewa na mu British?
Hata mbritish wakati alikuwa anakatakata mashamba, aliwagawia kashamba. Hakuna, ni vita vya wenyewe unaenda kupigana. Watu wale walienda na huku wakiteremuka hivi kupigana na Mjerumani hapa Tanzania. Ni nini walirudi naye Kenya wanaweza onyesha? Na wengine hapa sisi ni watoto wa watu hao walienda na huku with the Kenya African Rifles. Eh? Ambao ilikuwa ni King's African Rifles, kitu kama hiyo. Chaza watu wameenda wamepigana wame. Lakini hakuna kitu unarudi naye. Lakini ukienda na vita ambavyo vinakuhusu, unarudi na mateka, unarudi na sifa fulani. Praise the name of the Lord. Vita hazikuhusu, zitakuacha na majeraha na itakuumiza sana. Kwa hivyo wapendo, ebu ni waombe macho yenu yaone, ili upigane vita unazostahili kupigana, ili usije ukawa na majeraha ambao haiwezi pona. Na nitakwambia hivi, kila vita haikuhusu, ukipigana itakuacha na majeraha ambayo ni ngumu kufanya nini? Kuponya. Kila vita haikuhusu. Kwa hivyo kuna mambo tu unawachana naye. Kuna watu hata unaangalia hivi unawachana nao, wapite hivyo, wanapita hivyo, anaenda afanya nini? Aende tu hivyo. Kwa sababu vita hiyo haikuhusu. Praise the name of the Lord. Na niwape hekima, hata unapokaa kwa mitaa, kuna mambo haikuhusu kwa ile mtaa. Amen. Kuna mtu anataka kufanya mavitu zake hapo, wacha kuigiria. Kama siku muhubiria, unamuhubiria, wacha kwenda kuuliza mtu swali. Hii wachichana unaletaka hapa kila siku, unawabadilisha kama guo. Inakuhusu nini? O korumu wa haunangutiri kidogo taitheka. Utaitwa majina hapo. Utaambiwa mavitu ambazo itakuwa inapiga kelele kwa kichwa miaka yako yote. Unakumbuka, dio unakutaka mtu mwingine, proti ilikuwa mzuri lakini umefosiwa kuhama. Haujahama kwa sababu ulipaswa kuhama. Ni wewe uliigiria mambo haifanyi nini? Ogeresha neiba umwambie pata hekima. Si umwambie pata hekima ya maisha. Kuna mtu moja niliuliza, nikamwambia na unakuaga mtu mzuri, na unakuaga smart, na hii kazi yako unaifanya vizuri, lakini sikuwa nafikiria unavuta sigara. Si unasikia hata nakumbuka hiyo kastole? Si jana, tuachane naye, hata mke wangu ajui hiyo. Praise the name of the Lord. Ni miaka mingi imepita, lakini ni mtu ni mzuri na ni mtu wa ajabu. Lakini sikuwa nafikiria kweli anavuta sigara, because sikuwa nimewahi muona naye. Lakini alizaga akaongea nikaenda na miguu. Sikugoja hiyo ingine, niliona nikisikia zaidi itaniumiza zaidi. So nikaenda, nikaenda kabisa. Na ni mtu mzuri sana. Hata waleo huwa namuona napiga kona, maana sitaki akubuke. Nilimuuliza. Maana nimeenda kuuliza swali kitu hainihu. Hainihusu. Wapendo wasiwapei hekima mufikiria mimi ni bora. Mimi ni binadamu. Kuna mambo nilijiabia. Hata wakati naona watu wengine, nikajiabia nitawachana na watu. Watakukwaza, watakupeleka jehanamu ukiwa haujui. Praise the name of the Lord. So macho yanaona yatakusaidia kupigana the right kind of battle, or the battle that concerns you. Number two, macho yanayoona moves you in the necessary direction, or in the right direction. Right necessary direction. I want to put it that way. The right and necessary direction. Unajua unaweza kuwa unaenda the right direction, lakini it is not necessary. Hiki unafanya kweli ni kizuri, lakini sio lazima ungekifanya, sio lazima ungeenda hiyo njia. Amen. So wapendwa, kuna watu ambao tunastahili tujielewe ya kwamba hata kama ninaenda, am I going in the right direction? Am I moving in the right direction? And if I'm moving in the right direction, am I going in the will of God? Praise the name of the Lord. So that I don't just move, but I move in the right way, in the right direction. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I want to say this lastly. Eyes that see will bring you to your destination in an easier way and at the appointed time. Macho ya kiwa yanaona, utafika kule uendako kwa haraka na urahisi na kwa wakati unaofaa. Am I communicating? Utafika kwa wakati unaostahili na utafika kwa wepesi. Utafika to your destination, but you will also get there at the appointed time and in the easiest way possible. Unaweza fika
Lakini hata kama ulifika kule ulikuwa unaenda, unafika ukiwa na majeraha, unasema woi, bora uhai. Ni bora uhai ama ni uhai bora? Which one? Wengi ni bora tu niko arrive. Oh, bora tu ninapumua. Hatufai kufika tukipumua, tunapaswa tufike tunapumua na tunapumua sawa. Amen. Uexit hii dunia, ukifika mbele za Mungu unasema at last na shukuru nimefika. Lakini kuna watu wakifika hivi, ndio unasikianga Biblia inasema kwamba watu watapaguzwa machozi. Maana kuna watu watafika wanaanza kulia tu hapo. Hai, hai. Nimefika. Hai. Hai, nashukuru. Hai. Paka Yesu anatoa kitabaa kupaguza machozi because unalia hata kama umefika. Because vinya umefika majeraha mateso. Ulifika lakini haukufika at the appointed time. Ulifika ukiwa umepiga misitu umejeruhiwa. Kwa sababu gani? Ulipita jia na hukupita ulivyostahili kuipita. Bwana asifiwe sana. Nitawapea vitu hivi, andika tu, alafu tafungia hapo. Ni jinsi gani mtu anaweza pata enlightenment ya macho? How can your eyes be enlightened? Hiyo ambao anasema macho ya mioyo yenu yafunguke. Number one, ni kupitia sheria ya Mungu iliyo katika neno lake. Ujifundishe Biblia. Biblia itakufungua macho. Kama sijui wangapi ambao wame take time. Na niliwaambia another time, mtu asome kitabu cha Mithali. Mithali soma yote. Na kitabu cha Mhubiri kitakufundisha hekima ya maisha. Wacha, unajua unaweza kuwa na kiroho mingi lakini huna hekima ya maisha. Huna hekima ya biashara, huna hekima ya kuajiriwa, huna hekima ya kazi. Ushawahi sikia kwamba Biblia haikuruhusu kushtaki mfanyikazi kwa mwajiri wake? Unajua hiyo? Haufai kushtaki mtu kwa mwajiri wake. Hata unaenda unaambia boss, wacha nikwambie. Unaona fulani, wewe hafanyi kitu, au kienda niwe mwadikite, wewe wachana na yeye. Si wewe umemwajiri, Biblia imekataa. Lakini kama hujasoma utaenda kumkushtaki. Alafu utafarakana na watu. Badala ya wao watolewe, wewe ndio unaenda. Wanaungana pamoja. Si wewe ndio msemaji wa serikali hii, unatolewa. Mmoja wao anawekwa. Mpaka bosi anakuambia we cannot destroy the company because of one person. Na wewe unatikiza kichwa unasema yes, it is not right. Yes. Na unafikiria ni fulani anaenda, unakuta ni wewe. Na unaenda tu hivyo kama kufuga na kufugua macho. Na kitu ile uliweka baya, ni wewe, kazi yako ni reporting ya watu. Biblia imekukataza. Lakini wewe jifanya hiyo kiherehere yako tu. Unaripoti watu, unasema fulani anafanya. Kuna mahali hata unafika unaona watu wanaiba, unawachana nao. Kuna kitu yako wanaiba. Judas alikuwa mwizi. Na mwenyewe alikuwa anajua kampuni inaibiwa na hakufanya kitu. Salimia na hivyo mwabie, pata hekima katika hii dunia. Sijasema unyamaze, sio kila wizi unanyamazia. But I mean, kuna vitu utaangalia na ufanya nini? You keep quiet. That is wisdom, God's way. Inapatikana katika maandiko. Itakusaidia kuwa na macho yanayoona. Mwajiri haambiwi maripoti ya wafanyikazi wake. Atajionea mwenyewe. Amen. Unless of course inakuhusu ama unaona nitaigizwa kwa mtego. Hiyo ni unaweza sema. Uambie mtu, na ukiona makosa mimi ujue mimi siko kwa hii. Hii ni watu wengine wanafanya. Jichunguzie. Na ukitaka vizuri usitaje watu. Wewe be a boss tu, na kuna mambo haiendi vizuri hapa. Take your time. Uangalie vile kampuni inaenda. Take your time kuangalia mahesabu. Take your time. Hata saigine situkia tu kuja hapa. Utuone vile tunafanya kazi. Jiweke pale. Usitaje mtu, wacha yeye mwenyewe ajifanyie uchunguzi ajue ni akina nani, na akitaka kujua siku ile inikeza ameanza kuelewa. Sasa hiyo unaweza mwambia, niliona nikikutajia majina unaweza nichukia ama uambie mtu anichukie. Lakini sasa nafikiri umepata proof. Wisdom. Are we together? Yes. Yesu alipeana mifano. Investment katika maisha. Yesu amepeana mifano ya investment. Mwenye kuwekeza pesa, mtu anawekeza namna gani? Biblia imejaa hekima. Lakini kama macho yako haitafuguliwa na maandiko, utafanya mambo. Amen. Yes. Kuna njia ya pili ya kufugua macho. Righteousness. Kufanya kilicho haki. When you do what is right, unafanya unachostahili kutenda. Katika njia ile unastahili kutenda, kuna nuru huangazia macho yako. If you do things right, there is a light that shines to your eyes.
Lakini wakati unajifundisha kufanya mambo for that, na niwaambie hata kama ni kazi yako unafanya, jifundishe kuwa perfectionist katika kile unafanya. Wacha kuanza kitu unakiachia katikati. Una kingine unawaachia katikati. Unaanza kitu unakaa kama utafanya haufanyi. Amen. Wewe Yesu alisema mtu anayeweka mkono kwa jembe kulima, akiondoa mkono hafai. So ukiwa mtu ambaye wewe hauwelewi kufanya mambo katika jio iliyo sawa, ukiweka mkono kwa plau unawachilia ikifika mwisho. Hauweki mkono alafu utalima kombo, utakatizwa. Kuna watu wamefanya hivyo mara nyingi kwa sababu macho haioni. Na ninasema do what is right all the time. Fanya kilicho sawa. Number 3, your eyes can be opened through revelations. Ufunuo. Mungu akupe ufunuo. Na wapendwa, msikubali tu kuishi maisha natural. Ingieni katika maisha iliyo pia na sehemu inaitwa revelation. Mungu akupe ufunuo wa maisha, ufunuo wa mambo. Praise the name of the Lord. Ufunuo wa vitu ambazo unafanya. There be a revelation as to why you are doing what you are doing. There be a revelation as to why you are walking the pathway that you are walking. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wakati unatembea na maisha na haina ufunuo, then you will do things ambao zitakusikia hata wewe mwenyewe utajiangalia hivi unaona kanigukurukite. Ni kama nilikuwa nimeharibika kichwa. Kwa maana hata wewe unaangalia unashindwa, why did I do this? Because you didn't have a revelation. Praise the name of the Lord. Revelation itakusaidia kufugua macho, kuona mambo, na ndio tunapaswa kuomba. Hata ukikaa kwa kanisa, hebu omba Mungu akupe ufunuo. Ukiitiwa a very good offer, omba Mungu, Mungu nifunue macho. Niweze kujua ni nini kuhusu hili jambo, kuhusu huyu mtu. Ukiposwa na mtu, omba Mungu. Mtu akija kwako akwambia nataka kuoa, mwambie Mungu, Mungu fugua macho yangu. Wacha nijue huyu mtu amekuja na jia gani? Staili yake ni gani? Kwa nini amekuja? Because kuna mtu anaweza kukua kweli, utaolewa, utaitwa mama fulani, lakini maisha yako yote itakuwa tabu tupu. Paka unafika mahali, yo, kuna watu za hita rubeta ikipigwa hapa juu, Yesu aseme doa zimekwisha, kuna watu watacelebrate. Acha nisiulize kama nani hapa. Lakini najua tu hata hapa hatuwezi kosa mtu. Unasema yes Lord. Kwa sababu uliingia tu kuu katika ndoa. Uliingia katika maisha. Kuna wanaume mtu unakaa hivi unaangalia unachidwa. Ni nani aliniingiza kwa hii kitu? Lakini you had time. If you ask God for a revelation. Praise the name of the Lord. Na Mungu awasaidie wapendwa muelewe vile nimesema. Ya tatu, ili niwape mfano mmoja alafu nitakuwa nimemaliza, ni kupitia ufahamu ile ambayo tunaizaita kwa kizungu knowledge. Na nitashikanisha mambo matatu: knowledge, wisdom and understanding. Ufahamu, maarifa na hekima. Unajua mambo, unaelewa. Na kuna revelation unaweza pata kwa kusoma, kuketi na watu walio na ufahamu, watu wanakuogeresha. Kama wewe ni mfanyi biashara, keti na watu wanaogea biashara. Ongea na watu. Saa ingine angalia kwa TV vipindi vya biashara. Enda uangalie vile watu wanaogea. Watakupea hekima wakati mwingine ya vile biashara hufanywa. Kama umeajiriwa, soma vile mtu ubehave katika kuajiriwa. Leo tuko katika kipindi cha knowledge. Kizazi cha hekima. Hekima ambao ukiingia kwa internet, you just Google how to do work better in the company. Watakuonyesha vitu. Praise the name of the Lord. Wengine simuko hata na smartphone. Hata ukishikilia kale ka kitu ya Google, you just speak how to work better. Itakupea information yote. Sikiza mambo. Praise the name of the Lord. Wale ambao tuko kanisani, tuko kwa huduma, internet imejaa information kuhusu mtu anayefanya huduma, anapaswa kufanya mambo namna gani. Lakini tukijifanya watu ambao hawatafuti hekima, hawaulizi mashauri, tutakuwa watu wanafanya kazi na njia zetu. Lastly, kuna macho ufuguliwa by faith. Nilikuwa nimesema it was the last one, but nimeshikanisha mambo hapa. So faith, imani. Kuna macho inafuguka kwa kuamini. The more you learn to believe, the more macho inafuguka. Kuna eneo la kuona hauoni mpaka uanze kuamini. Kuna eneo la maisha huwezi fikia mpaka ujifundishe kuwa mtu wa imani. When you believe, kuna vitu vitafanyika katika maisha yako. Kuna mambo utayaona. Praise the name of the Lord. Na kuna eneo huwezi ona mpaka ufike eneo la imani. I was saying this, there was a pastor
Hii ndio mfano mtapewa, unaweza funga vitabu vyako maana hii haitakulazimu uandike chochote. And then I'll pray. Mchungaji huyu alikuwa na kanisa nzuri sana. Kanisa ilikuwa imepanda, imeinuka spiritually, physically. It was a great church. Na kukaja mtu mmoja alipoingia kwa kanisa, in fact walikuja watu wawili. Wakaja mmoja akaingia kwa choir ya kanisa. Mmoja akaingia kwa prophetic ministry katika kanisa. So watu wale walikuja na wakawa wazuri sana kwa yule mchungaji. Na walipokuwa wazuri vile, wakaanza kumuongelesha mambo. Yule muibaji akainuka na prominence, na alikuwa mzuri sana, ni muibaji mzuri. Na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. So anaimba, anafanya kazi vizuri, na moyo wake ulikuwa unaonekana mzuri sana. So baada ya hiyo, yule mwingine si ameingia in the prophetic ministry in the church. Aya, siku yule akaanza kumwambia mchungaji, naona, nasikia, naona, nasikia. Wapendwa, watu wale wamekaa mchungaji mpaka akawaamini, na akawaleta karibu naye, akawaleta kwa ile huduma alikuwa anafanya kazi. Fast forward, miaka mingi ikapita. Miaka mingi wakati ilipita. Watu wale hakujua walikuwa wametumwa na kundi la shetani kusambaratisha lile kanisa, maana lilisumbua sana katika ulimwengu wa rohoni. Praise the name of the Lord. Na ndio nasema wapendwa, let our eyes see. Because if our eyes cannot see, tutafanya vitu ambazo we might regret in the course of time. Praise the name of the Lord. We might regret in the course of time. So amewaweka, amewaleta, wamefika mahali. So wakapangana, wewe uliye kwa praise team, enda uwabia mchungaji ya kwamba kuna ndoto uliota. Na wakati unaogea, na mimi nitakuja nitaogea, ndoto inafanana na hiyo. Hizi ndoto ni kitu ya kupangwa. Wameketi, wamepangana. Wewe utasema uliona kanisa inaagushwa, na nani anaagusha kanisa? Ni mke wako. Nilipomuona yule mtu alikuwa mke wako. Naye huyu mwingine akaja na ndoto very similar. So mchungaji amesikiza huyu. Naye huyu nabii amebisha mlango wa ofisi. Na kwa sababu alikuwa mtu trusted, ameingia. Oh, sorry pastor. Oh, unaongea na mtu. Akamwambia, no, sister. Kile tunaongea hapa hata ni vizuri ujue ili unisaidie maombi. Hallelujah. Kumbe siku hiyo wanamuongelesha, nao usiku pastor ameonyeshwa ndoto kama hiyo. Mke wake sijui akitaka kumuua, sijui nini, ameona jambo. Sasa pastor ameota, yule wa kwaya ameota, na nabii naye ameona. Wapendwa, mchungaji yule akiongea na kuna ndoto ameona usiku, si ni confirmation? Sasa yeye ana confirm. Huyu watatu naye akaingia, akasikiliza. Sasa akamwambia, "Ebu sister rudia vile umesema." Sister akarudia yote. Naye dada akasema, "Woi, nimeshtuka. Maana ni kama niliota hivyo hivyo." Naye akaeleza yake. Sasa angalia ndoto ya pastor, ndoto ya nabii, na ndoto ya yule wa praise and worship. Huyu sasa akawaambia, "Guys, sasa mnisaidie maombi vile tutafanya." Sasa huyu mmoja, huyu prophetic, akamshauri, "Tuombe mapenzi ya Mungu itendeke, mke wako aondolewe kabla hajamaliza nini? Kanisa." We, maombi imeangushwa kuangushwa. International prayer, binding and loosing. Tunamuondoa. Mama amekufa. Wakati alikufa, of course pastor akakaa, lakini juu alikuwa na watoto wachanga, huduma na nini, akaona hawezi kaa bila mke. Ni nani mzuri wa kuoa? Prophet huyu ambaye atilisa kona macho inafanya nini? Akamuoa. Na kweli, kwani mlisoma hiyo kastori? Pastor ameoa nani? Prophet. We, kuoa nabii. Wamekaa, siku moja baada ya kukaa vile wamekaa, mchungaji aliamshwa na kitu imefanyika kwa nyumba. Uoga umetokea, akaamuka. Kugutuka hivi akaona kamama kamuzee mbele yake. Akaanza, "In the name of Jesus, I bind you, I rebuke you." Kaka mwambia, "Shut up. You cannot use the name of Jesus. Hawezi tumia jina la Yesu. It cannot work for you. You are a murderer. Wewe uliua mke wako. Ulishikana na fulani na fulani." Nyamaza kabisa.
Mchungaji nguvu imeenda. Kwani tumeshtua watu asubuhi, pole. Ni story tu, hata I don't know the truth of the whole story, but ni story ikwa. Iko hata sasa, hata ukigugo kwa netu utaipata. So I may have given some missing links hapa na pale. Lakini the story is like that. So ameambiwa nyamaza. Akaambiwa kutoka leo. Sasa kumbe yule alioa ndiye huyu amegeuka akawa mama mzee. She was never such a beautiful woman. She was never like that. Hata wakati aliingia hakuwa mke, hakuwa msichana, alikuwa mwanamke. Watu wale wanatumiwa na shetani. So amekuja akamwambia, sasa wewe nyamaza, kutoka leo wewe utatoka hii kanisa, and you hand over the church kwa fulani. Huyo ndiye atafanya kazi kwa hii kanisa. Na wewe urudi Geshagi, huko ndiko utakuwa unahubiri. Uende na huko ukaanze kanisa huko. Na usiwahi ongea. Na ukijaribu kuongea, tutasema kila kitu. Mchungaji amechukua watoto. Sunday iliyofuata amekuja akatangaza matangazo, kuanzia leo Bwana amenituma. Haleluya. Kama mimi sasa sikwetu ni Nyandarua na huko. Nimetumwa na Bwana, nimeambiwa nirudi Nyandarua. Hakuna Mungu alikuwa ameongea, ni mashetani yametoa oda. Na shida yake ilitoka wapi? Watu aliyowapatia nafasi hata ya kufanya mambo na kutawala kanisa, na hakuwa amewaelewa wao ni akina nani. Praise the name of the Lord. So wapendwa, nimewapea ule mfano, nimepeana mfano wa kanisa. Kwa sababu hata katika nyumba kuna mtu atataka kuja aingie kwa familia yako. Lakini kama haumuelewi, weka mpaka. Praise the name of the Lord. Kuna mtu hata, na nimeambia watu hata wale wanafanya kazi. Kuna mtu anaweza penda kuja hapo kugombaka kacheji. Unaweza nisaidia na ruhusa ya hii? Saikina umefika tu umefugua. Saida umefugua diyo anakuja kuomba nini? Rus, nisaidia na hii. Juragireno. Wanda wakikuni wazuri, juragireno. Na wewe unarudi, unachukua, unaweka. Na wengine ni wajaja. Si anajua hujauza, ameshika giri moja, anakwambia nipe Rus. Unamwambia, "Oh, sina. Mimi hata ile niko naye haiwezi fika." Anakwambia, "Nipe ile uko naye, nitaenda kuogeza pale, alafu nimpatie, weka hii." Unampatia, anakupea ile giri moja unaweka. Alafu anaenda na 300 yako. Akienda pale anakaa kidogo, anakwambia, "Ah, hata nimeenda nimekuta customer alitafuta kwa mfuko akapata. Hata hajamaliza dakika 5 anakuletea pesa." Kitu haujaelewa, hakukupatia ile 300 ulimpea. Amechukua pesa badala akakupatia. Kutoka hapo ukiweka kwa saduku lako ama mahali wewe unaweka pesa, mfuko wako wa kupokea pesa umefugana. Utafuga biashara mchana saa 6. Ufanya hivi, sema, "Bwana, fungua macho yangu." Si ufanya kwa imani, sema, "Bwana, fungua macho yangu." Kwa sababu kama kuna hatari kubwa katika hii maisha, kuna watu ambao atakuletea githeri tu amepika kwake. Anakwambia, "Desia nilea gatheri." Okay, rumeka nini? Na analeta githeri, unajua kama ni ya kunipea ni kule. Si unapaswa basi ulete tu kadogo tu. Sasa amekuja ameweka bakuli kubwa, anajua mtakula nyumba mzima. Kutoka pale mtakosana, mtapigana, mtamalizana wenyewe. Mukikutana unaona tu ana smile. Because anajua kile alikuwa anafanya na wewe hukuona. Praise the name of the Lord. Nimeambia watu, kuna chakula unaweza letewa unachukua na smile na unaambia mtu, "Hey, thank you muno. Gaya kuradhime, ubarikiwe sana." Unaweka mahali, unangoja giza iingie, unaenda unamwaga na hapo nje mbwa watakula. Na hiyo si kuonyesha Mungu tupo wa Kikuyu. Ni muramenya radiro igati kuonia gaida. Hiyo ni kutupa chakula ambao huelewi imetoka wapi. Na wacheni niwaambie, afadhali umwage chakula uulizwe na Mungu swali kuliko ukule Mungu akuulize swali. Ukiwa umemwaga utasema sorry. Ukiwa umekula ni kazi utafanya ya kujifugua. Am I communicating? Wapendwa, nimechukua muda mwingi kwa sababu hili jambo linapaswa lieleweke. Eyes which can see. Praise the name of the Lord.
Nimeketi na watu, nimeongea na watu. Kuna mtu atakuja ati amekuona, anakuletea nguo, anakuambia hii nguo niliangalia hivi nikaona kama inaweza kukutoshea. Before you wear, hata kama tuko kwa nyumba moja, enda ufanye maombi, ambia Mungu nisaidie nielewe kama nitavaa. Afadhali ukose kuvaa. Ukose kuvaa maana nguo ni mzuri lakini hukuvaa maana hukuelewa, kuliko uvae nguo baada ya hapo kiroho yako umeshuka umekwisha. Praise the name of the Lord. Watu wamevaa nguo wakaisha kabisa. Kuna mtu alivaa nguo akatupwa na bwana yake. Nguo kuehupa. Nguo ni mzuri, ulipewa, ulivalishwa na ukagua inakutosha. Na kwa nini mtu ni mzuri anataka kukunulia nguo na asikupeleke mahali zinauzwa? Akuonyeshe nguo, chagua mwe haha, chagua moja, uvae ile unataka. Praise the name of the Lord. Lakini mtu ataenda kununulia akulete. Na sisemi ni zote, tunaelewana jameni? Hebu angalia jirani mwambie sio zote. Angalia mtu mwingine mwambie hatusemi nguo zote. Angalia mtu wa tatu mwambie sio kila chakula. But be careful. Praise the name of the Lord. Biblia inasema Waisraeli maisha yao yaliangamizwa jangwani kwa sababu ya chakula waliitwa kukula. Si kila chakula ambao unapaswa kukula, si kila mtu ambaye akikuletea kitu unachukua. Praise the name of the Lord. Si unaniambianga umeolewa? Pita alishindwa kukununulia pete. Mtu anakuletea pete anakuambia niliona hata kidole yako. Mpaka unashindwa. Na mtu ni kama alikuwa na kidole yako akinunua pete. Inaigia unasikia madako irane ni yarathimite. Ni mimi amepima. Baada ya ile pete. Yule pita unamjua yule mmoja. Hata kuita maraya asubuhi. Nakuambia toka kwangu. Unamuuliza gai nimefanya na kitu hauta. Na unajua kwa sababu ya ile pete haujapewa pete tu chuma. Hakiri yako itakuwa pia imefanya nini? Imefungwa. Hata hukubuki hii. Watu wamevaa nguo. Mzee anaamka asubuhi anakuambia hapa kwangu uende. Ama kutoka hiyo siku mzee harudi kwa nyumba. Na ni nguo mtu amekupea. Praise the name of the Lord. Hata wale ambao tunafanya kazi na makampuni, kuna vitu kampuni inaweza peana. Uende uchukue, uende uchomee kwako. Na usiulize maswali. Maana unaweza beba kitu upeleke kwa nyumba. Kutoka ile siku migawanyiko itakayoingia katika nyumba hautaiweza. Bwana awabariki sana. Na wale ambao tuko online, Mungu awatende mambo mema. Somo hili limekusaidia mahali? Macho yako utaombea ifunguke. Wapendwa, ufunguke macho. Number one, nimesema the main reason, uelewe kile kinachokuhusu katika maisha, katika kazi zako. Number two, uelewe nini? Uelewe mambo yale yanahusu watu wengine. Kwa nini watu wanafanya mambo vile wanafanya? Because kuna mtu atakuja kwako na sahani ya chakula hivyo nimesema ameibeba, lakini kwake si chakula. Amefanya nini? Amekuletea meza ya shetani. Utakula, maisha itaharibika. Kuna mtu atakuja kwako akwambie kuna mahali nataka tuende maombi wiki mbili. Nasikia Bwana amenisukuma tuombe. Na kumbe katika kuingia kwako katika maombi, kutoka ile siku uweza wako wa kuomba unafanya nini? Unafungwa. Kuna watu hawajuangi hizi vitu, huwa zinafanywa kwa kanisa. Intercessors wale wako kwa kanisa hugogwa namna gani? Hugogwa na mtu ambaye anakuja anakuambia tuombe pamoja, tufunge pamoja. Sasa nimeangalia, nimesikia. Na by the way, na watu muelewe mambo haya. Ninasema hata hapa siku na siku kama hasa tuko kwa mfungo. Hiyo si unaelewa imetoka kwa madhabahu. Tangazo limefanywa rasmi ya kwamba tutakuwa katika nini? Mfungo. Hiyo haina swali. Lakini mtu ambaye anakuita kando mkafanye kufuga na yeye, si ujiulize swali na umuulize vizuri. Na ni vizuri kuuliza maswali. Usiseme tu dio keti vizuri, ehe, elezewa. Aha, okay. Haya, tutakuwa tunaombea nini? Ajenda. Elewa mambo hayo. Ili usije ukaingizwa katika kitu ambao kitakuleta mahali utakufa kiroho. Utafungiwa kiroho. Praise the name of the Lord. Mtu anaweza kukuona baada ya ibada, wale ambao ni waibaji. Mtu anakuita anakuambia, "He, na naonanga mnajitahidi, mnaimba, mnaimba." Mtu anakupeleka anakuambia kuna duka iko pale na ni ya dada rafiki yetu. Anakupeleka hapo ukunywe kasoda. Nywa kasoda. Hata si wewe unaitisha ile unakunywanga. Hakuulizi ni unakunywanga nini. Unasikia anasema lete stone bili.
Akichukua zile stone mbili kumbe ni kitu amefanya spiritually baada ya hiyo ana kufunga koo utakuwa unasikia kakitu tu throughout. Wimbo umeenda. Baada ya mwaka ndio utakuja kugudua na wimbo ulienda. Siimbi kama nilipokuwa ninaiba. Lakini ni mtu aliyekuja anakutenga tu. Praise the name of the Lord. Mama mwingine anakutenga tu wewe ikaraga kwa gai tareke tuthie nyone kule ikaraga. Unakaanga padegani unapenda na yeye mujiga umefugua macho tu hii. Unaona anatokeraga haha lakini hii itakukonfuse wacha nikuonyeshe hii gine ndio. Unapeleka mtu kwako na hata hujui ajenda yake ni gani. Sisemi tuwe suspicious lakini let your eyes be open. So that hata wakati kunaweza ingia mwenye kuweka mitego hata kutega. Bwana Yesu atukuzwe. Na wapendwa nataka kusema I am not talking about suspicion. Naongea habari ya ability to see. Sio kususpect watu. Ati ukikaa hivi kwa ibada hata saa hii tukianza maombi unaanza in the name of Jesus. Oh haleluya. Sindwe pepo baya. Hapana, hiyo sio ile naongea habari yake. Ni macho yanaona. Hata ukikaa na mtu hivi unasikiza roho yake imebeba nini? Ni kitu gani mtu alichonacho? Na wapendwa, nimejua kwamba lile somo ni defu, siwezi kumaliza. Mungu atawasaidia hapo pengine pamebaki ama atatupea siku nyingine ya kusoma. Tusimame mbele za Bwana tunapoomba na tunapoachilia pia wale wako online. Bwana awabariki sana na kama unataka kuungana nasi katika habari ya matoleo unaweza saidia mahali unaweza toa kama vile Mungu amekusaidia on 0719727770. God bless you. After the short prayer you are free. We shall be going back to the next service in Jesus' name. Lift up your hands. Na wapendwa, ebu weka mkono moja kwa macho yako. Mwambie Bwana nifungue macho. Nataka kuona. Weka tu macho yako. Ambia Bwana nipe kuona. Nijue makusudi yako katika maisha. Nijue ni nini ninastahili kufanya katika maisha haya. Nijue barabara ninayostahili kuipitia. Katika jina la Yesu. Niyaona.